Kitu ya kwanza nataka kuongelea ni impeachment ya Rigathi Gachagua. Tunaambia rais wetu William Samoei Ruto, wakati ulikuwa unapea Gachagua deputy, ulijua utamtoa? Yule kwenye nafaa kufikiria. Wakati ulikuwa umeappoint Gachagua ni mtu mzuri kutoka Mirima, kutoka Central. Bora sasa hivi ndio unaona ubaya yake. Mtu amekukopa pesa, umefanya nao campaign. Ukishapata urais unamgeuka. Hiyo ni kwenye haiwezekani. Sasa hii sasa Gachagua ni mbaya. Gachagua ni alikuwa na sponsor maandamano. Mbona Gachagua si kila kitu ni Gachagua? Hakuna mwenye MP anaweza control deputy president. Hakuna mwenye MP anatolewa kwa WhatsApp group asinge kama MCA. Sisi ndo hatuoni ubaya ya Gachagua. Gachagua anaendelea na kazi, na kama impeachment imekuwa, Gachagua aende na Ruto. Yes. Kama ni kuenda deputy president anaenda juu alielektiwa, waende na Ruto pamoja. So Gachagua na Ruto waende nyumbani. Yes. Oh. Gachagua siende na Ruto baki. Yes. Sisi kama ni deputy president huyo Gachagua ndiye akuwe. Hadi miaka 5. Ndiye akaona miaka 5 ni mbaya, anataka kubadilisha Gachagua, abadilishe Gachagua. Na kwa sasa hii Ruto na Gachagua waende nyumbani wote. Yes, mtembea na mwizi ni mwizi. Kwanza hiyo ndio mwizi mkubwa. Yes. Mwizi mkubwa ni Ruto, kwa nini usikuja useme hapa Ruto? Mwizi mkubwa ni nani? Mwizi mkubwa ni Ruto. Sasa venye huyo amesema Ruto ni mwizi mkubwa. Venye huyo amesema Ruto ni mwizi mkubwa. Ruto ni mwizi mkubwa. Mimi nimerudia Kenya amesema. Hey. Mimi niliogopa kusema lakini sasa sema sio Ruto ni mwizi mkubwa. Yes. Sio tunasema kama Gachagua ataenda nyumbani, Gachagua kuna kosa. Ruto kuna kosa zaidi kushinda Gachagua. Kosa la Ruto miezi sabika. Alafu watatu huyo. Alafu. Tukienda Mr. Speaker dakika moja tu. Kuja. Enda Mombasa, kile kilifanyika Mombasa. Sasa hivi wanaume wanapendelewa matako. Siata. Hii Kenya. Hii Kenya ishaingia. Mwanaume kwa mwanaume sasa hivi. Bend this way yenye mara mama alikuwa ameimba. Yes. Imefika Mombasa. Sasa hivi watu wana bend this way Mombasa. Vice versa. Kuma mara mama anajua kenye alikuwa anaongelea. Kama na melonji. Mara mama ameimba, ombe Mombasa wakaeka. Mr. Speaker, kuna kama moja. Sasa hivi Kenya penye imefikia. Vijana hawana kazi. Na Kenya inafaa tuongelee hapa ni maneno ya kazi. Ukikuja hii uwanja Jakaranda, ukiona jinsi ambao watu nakaa hapa, vijana wamelaka kazi hii Nairobi. Na kama jina yako inaanza na O, umepeleka certificate yako mahali O. Sijui tulichuo tulifanyia watu nini? Jina yako inaanza na Utie Omondi, utapewa ripoti. Wewe ukienda kwa ofisi wewe unaambia utapewa ripoti. Mimi jina yangu ya Kamau sasa zingine anisaidianga. So, Kenya tunafuata uongelee kwanza na Sakaja. Sakaja pia vijana wa Nairobi kazi. Yes. Isikuwa maandika bibi yako ndio stress anazo nini? Relative wako wakina bibi yako ni wao wa ofisi na vijana hii Nairobi vijana wanaumia. Hii Jakarandi ukikuja saa zingine unaona tu watu huruma. Mimi nimesema kupika chai. Hii kahawa inatembea watu wa Burundi pia wanatusaidia saa zingine. Vijana wanasita na kahawa hii Jakarandi. So watu wa Jakarandi kiongozi yote ambaye yako huko kama unaweza guzwa uko na kampuni, uko na kila kitu. Kile ndio nataka Jakarandi vijana wa Jakarandi wapate nini? Wapate kazi. Ajira. Leo tumekuja hapa tukiomba mwenye anaweza kuzwa. Sisi tuko tu hapa lakini kazi hatuna. Hatuna jobs. Sasa zingine tunaongea na tuongee kwenye upendo wetu. Kwani tunakulanga mama? Wewe hiyo ndio wewe. Kwanza wewe ndio una njia zaidi. Kila mtu wakati wakati mtu anaomba kazi, kazi ni kitu kingine important. So mimi namaliza nikisema nimeomba. Kama kuna mtu ataguzwa na roho yake mali huko, unaweza kuwa na kampuni, ada ya security, kila kitu, tafadhali kuja Jakaranda. Sema hiyo kazi yako Jakaranda, vijana wa Jakaranda wapate kazi. Yes. Asante kwa hayo Mr. Speaker, na God bless you. Asante sana.